tulipewa ya mwaka mbili na wananchi. Hiyo lazima iheshimike. Kwa sababu wananchi saa ile waliweka kidole. Najua Rais alinominate mimi. Akapendekeza mimi kwa watu ya Kenya. Watu ya Kenya wakaamua. Ndio wenye kuamua, ya Rais ilikuwa pendekezo. Lakini muhimu ni uamuzi, sio pendekezo. Yeye alipendekeza. Wananchi wakaamua. Akasema huyu Rigathi Gachagua tumeona anatosha mboga. Anaweza saidia wewe kama deputy president kwa miaka ngapi? Tano. Tunauliza tu hiyo miaka tano tulipewa na wananchi hawa kawaida. Tupewe nafasi, tufanye. Ikifika hiyo wakati, Rais atakuwa na nafasi mwafaka ya kupima na kuangalia. Kwa sababu uamuzi ni wake. Aseme, okay, mimi nimeona huyu Rigathi tumeenda mzuri, wacha turudi na yeye wananchi tuombe miaka ingine tano. Ama aone sana huyu Rigathi, naona bila yeye nikitafuta mwingine labda ndio nitakuwa na umaarufu zaidi, ama ndio ataweza kunisaidia zaidi. Huu uamuzi utakuwa wake. Sasa mimi sielewi hii kelele yote ni ya nini tukiwa katikati ya barabara. Tukepewa nafasi tusonge pole pole, tumalize, tuendelee miaka ingine mbili. Ile mwaka ya mwisho ndio hiyo ya hiyo maamuzi. Kila mtu apange siasa yake, mwingine apange siasa yake, mwingine apange siasa yake. Hata nimeona mwingine alikuwa analegemea huu, sijui kama wewe unataka kusimama 2027 useme. Sasa mimi sijasema nataka kusimama Rais. Mimi sijawahi sema mimi nataka kusimama urais. Mimi ni naibu wa Rais, nimetosheka na ile kiti nimepewa. Hata Rais tuliongea na yeye kitambo zamani, tukakubaliana vile tutaendeshana. Hakuna pahali bibi nimeshasema hata siku moja hadi nitakuja kusimama 2027. Sijasema, sijafanya chochote ya kusema hivyo. So bibi na angeomba tu viongozi wakubali tufanyie Wakenya kazi. Kazi iko mbele yetu ni mingi. Sasa ni miaka miwili, na wananchi wako na expectation iko hali ya juu sana ya mambo mingi sana. Na kusema ukweli, hatujafanya ile tuliahidi. Tuko nyuma sana. Sasa tungepunguza vita, tupunguze kelele, tuache kupigana, tuache kupangia wengine, tuache kufikiria vile tutafukuza wengine. Hiyo sio wakati ya kufukuza watu. Juzi siku ile tulikuwa na hii shida ya agency, Rais aliniambia angetaka kulete watu ya Raila kwa serikali, tukue wengi, tusaidiane, kila Mkenya ashiriki. Na nikakubali. Itakuwaje tumelete watu watusaidie ndio Kenya yote isonge pamoja, alafu tunaanza kusema tufukuze wengine? Itakuwa ya kwamba hiyo maneno ya kuleta hawa haikuwa ya ukweli, ilikuwa kuleta hawa ndio tufukuze hawa. Kwa hivyo mimi ningesema vile Rais aliniahidi ya kwamba tunalete hawa ndio tujumuishe wa Kenya wote, wajisikie wako part of the Kenya nation. Wale wamekuja kutoka kwa ODM na sisi tumekuwa kwa Kenya kwanza. Zote tuungane, tusukume maendeleo, tusukume maendeleo ya taifa la Kenya, ndio tuweze kusaidia wananchi. Hiyo siku tutarudi kwa wananchi mwaka